Maboresho ya mfumo wa uishaji wa leseni za udereva Tanzania utakayoleta urahisishaji wa huduma, kuondoa usumbufu na kuzuia rushwa. Tatizo lipo kwenye mchakato wa uishaji wa leseni za udereva Tanzania. Huu mchakato umekuwa ni mrefu na ni wa kuchosha, una hatua nyingi sana ambazo hazina ulazima kusema ukweli. Unalazimisha majaribio ama kupasishwa, kinachoitwa kupasishwa, na unachukua muda mwingi wa mwananchi na unafungua mianya ya rushwa. Licha ya kuwepo kwa mfumo wa kidigitali ambao unaanza nao pale mwanzoni, lakini baadaye unaona kwamba unakuja kudili na binadamu manually, jambo ambalo linahusisha maamuzi ya mtu binafsi, na kwenye maamuzi ya mtu binafsi ndio panapotengeneza mianya ya rushwa. Sasa ukiangalia huu mfumo ambao umewekwa sasa hivi, unazua maswali makuu matatu, kwamba kwa nini dereva aliyefaulu tayari afanye tena mitihani bila sababu, yani kwa kile kinachoitwa kupasishwa. La pili ni je, serikali ina umuhimu gani wa kurudia jambo ambalo tayari lipo kwenye sheria? Na jambo la tatu ambalo ni kubwa kabisa ni kwamba kwa nini leseni haitoshi kudhibitisha uhalali wa dereva na madaraja yake. Sasa haya yote hayajaonyesha umakini wa mamlaka husika, bali inaonyesha madhaifu makubwa katika mfumo. Na nitarudia kuyasema kwa nini nasema ni madhaifu katika mfumo. Mfumo ambao upo kidigitali, ambaye dereva ana namba ya NIDA, dereva ana TIN number, dereva amesoma kwenye chuo, dereva anaweza kuingizwa kwenye mfumo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa taratibu zote. Hakukuwa na haja ya kufanya haya mambo ya kumfanyia tena mtu mtihani mara baada anapotaka kurenew leseni yake, kwa sababu hayaleti maana. Yanaleta taswira ya kwamba kuna mifumo ambayo haitambuani, mifumo ambayo haiheshimiani, mifumo ambayo haijaunganishwa kwa pamoja. Kwa hiyo inaonyesha madhaifu, lakini zaidi inaonyesha mifumo ambayo imegubikwa na rushwa ndani yake. Kwa nini nasema imegubikwa na rushwa? Vitu vyote hivi vitatu vya kumtaini dereva ama kumhakiki dereva ama kumpasisha dereva, na hili la kuhakikisha kwamba leseni ya dereva kwamba inatosha ama haitoshi kumtambulisha dereva, haya mambo yote yanaonyesha madhaifu, kwa sababu sheria ipo. Sheria inasema kwamba ili mtu awe dereva anasoma kwenye chuo ambacho kinatambulika. Chuo kitampatia cheti baada ya kuhitimu, ambapo alikuwa ni learner. Anapomaliza ataenda kwenye mamlaka za trafiki. Licha ya yeye kuwa na cheti chake, watamtahini kwa kumpitisha kwenye ule ubao, ataulizwa alama za barabarani na mambo mengineyo, na kisha trafiki watajiridhisha kwamba mtu huyu amesomea madaraja haya na anafaa apewe leseni yenye madaraja haya kwa kujaza ile fomu husika. Mamlaka ya TRA ndio itachukua jukumu la kuitengeneza leseni hiyo na kumkabidhi dereva. Wakati huo dereva amepigwa picha, amechukuliwa na fingerprint za vidole vyake kwenye mamlaka ya kiserikali ambayo inasimamiwa na trafiki. Sasa kwa nini taratibu hizi ambazo zinapelekea mtu kupata leseni, ambazo zote zipo kisheria, kwa nini zijirudie tena wakati mwingine? Tatizo lipo kwenye mfumo ambao ndio wenye madhaifu na sio dereva. Sasa haya ni kwa Tanzania. Je, kwenye nchi za wenzetu wanafanyaje kwenye swala zima la kuhuisha leseni ama kurenew leseni baada ya kuisha? Majirani zetu Uganda, unahitajika kuwa na leseni ambayo imekwisha muda wake, ile ambayo imesha expire. Unakuwa umeambatana na kitambulisho chako. Kinachofuata ni malipo ya leseni na utapokea leseni yako, biashara imekwisha. Rwanda, kwenda na kitambulisho na leseni iliyo expire na namba yako ya simu, na ukimaliza hapo unakuwa umepata leseni yako. Jamhuri ya watu wa Kenya, unaingia mtandaoni, unafanya dhamira yako ya kutaka kurenew, ulipia malipo yako, kisha unapakua leseni yako, biashara imeisha. Kule Dubai kuna mfumo ambao ni mzuri zaidi. Wenyewe unaenda tu kupima macho, na kule unapopimia macho majibu yanajazwa moja kwa moja, yanakuwa yanashibishwa moja kwa moja kwenye mfumo unaotoa leseni. Ingekuwa Tanzania hapa tungesema majibu yanaenda TRA. Wewe kinachofuata ni kwenda kwenye sehemu husika, lakini pia wana mashine
za kujihudumia wewe binafsi kama ATM hizi, ambapo unajaza taarifa zako na unaweza kupakua leseni yako pale pale papo kwa hapo bila kuhusiana na mtu mwingine yoyote. Sasa haya ni mambo ambayo tunafaa kuyaiga. Mapendekezo yangu ni kwamba tuondoe mambo ya mitihani ama kupasishwa. Kupisishwa kwa kila mtu, yasiwepo haya mambo, yaondolewe kabisa. Swala la mitihani ama kupasishwa yawepo tu kwa watu ambao wamevuka umri wa miaka 60 na kuendelea. Labda hao ndio tunaweza tukasema wana ulazima wa kwenda kufanyiwa marudio tena ya kuangaliwa uwezo wao kama bado upo pale pale, na hawa unaweza ukafanya hivyo kwa kuenda kuwapima macho, na labda leseni zao badala kuwa za miaka 5 wenyewe wanaweza kupewa leseni za miaka miwili ili kila mara waweze kuangaliwa uwezo wao jinsi ulivyo. Na hapa ndio unatengeneza vigezo vile ambavyo baada ya kumuona mtu labda uwezo wake wa kuona hauko kama ilivyokuwa mwanzo, ndo anaweza kaambiwa masharti labda ya kuendesha kabla jua halijazama na vitu kama hivyo vinafanana na mambo kama hayo. Kwa sababu ya uwezo wa mtu basi anaweza kaambiwa wewe mwisho kuendesha ni majira yale ambayo jua halijazama. Kingine cha ziada ni kwa madereva ambao wamesababisha ajali za aina fulani za kutisha kiasi kwamba kuna mashaka na uwezo wao kwa ujumla. Yaani kuna ajali inafanyika, una mashaka na uwezo wa dereva kwa ujumla wake. Madereva namna hiyo ndio wanaweza wakazuiliwa leseni zao mara baada ya matukio kama hayo, na kulazimika kuja kuhakikiwa upya kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kubaini iwapo lilikuwa tu ni kosa la kawaida la bahati mbaya kama ilivyo tu ajali, au ni uwezo wa mtu husika katika maamuzi yake ya kiudereva na ufahamu wake kwa ujumla. Jambo la pili ni kurahisisha mfumo wote kwa ujumla wake ili uwe wa kidigitali kwa ukamilifu. Usimtegemee mtu yoyote, pasiwe na mtu ambaye ana mamlaka ya kuamua either utapata leseni ama hutopata leseni, licha ya kwamba tayari ulishakuaga na leseni. Taratibu zote za kimaamuzi, iwapo dereva anayekuja kuhuisha leseni yake ataipata ama hauipati, zisiwepo baada ya dereva kuwa na leseni. Mambo haya yaishie kule kwenye ubao wa majaribio kabla mtu hajakabidhiwa leseni yake. Mara baada ya dereva kukabidhiwa leseni yake, pasiwe na kizingiti chochote cha kumzuia kupata leseni kwa sababu tu ya matakwa ya mtu binafsi. Tumalize mambo yote kidigitali ili pawe na wepesi katika swala hilo zima. Cha zaidi labda ni kuweka kipimo cha macho na vifanywe na wataalamu, na matokeo yaweze kupelekwa moja kwa moja kwenye mfumo wa kutoa leseni. Pasiwe na sehemu kuna mwingiliano baina ya mtu na mtu. Jambo la mwisho ni leseni ijitosheleze pekee bila kuwa na kuambatanishwa na kitu kingine. Isihitajike vyeti vingine kudhibitisha uhalali wa dereva au leseni yake. Na taasisi zote za serikali ziheshimu leseni inayotolewa. Kumbebesha dereva mzigo wa madhaifu ya mfumo sio kutatua tatizo. Kama sheria ipo inayotaka namna ya leseni kupatikana inavunjwa, maana yake kuna tatizo kwenye mamlaka zinazotoa leseni na sio tatizo la madereva. Ina maana kuna rushwa, kuna watumishi ambao sio waaminifu wapo kwenye vyombo ambavyo vina mamlaka ya kutoa leseni, ambao hawafuati taratibu za kisheria, wanafanya mambo kwa matakwa yao, wanafanya mambo kwa utashi wao, jambo ambalo serikali hainufaiki wala hainufaishi taifa katika kuhakikisha kwamba tunapata madereva ambao wako sahihi. Kwa hiyo sio kosa la dereva. Hili ni kosa la mamlaka zote zinazohusika kwenye kutoa leseni. Kwa hiyo hilo liangaliwe kwa makini ili tusimuingize dereva kwenye tatizo ambalo halimhusu. Na haya yatakuwa na faida sana kwa serikali, ukizingatia ya kwamba tukifuata hii mifumo ambayo ni ya kidigitali kwa uhalisia ama kwa 100% bila kumshirikisha mtu wa kawaida kwenye maamuzi, italeta faida kwa sababu hakutokuwa na kupoteza kwa muda, gharama ndogo zitakuwa za uendeshaji wa shughuli hizi, nguvu kazi nyingi ambayo inatumika sasa hivi haitakuwa na lazima kutumika. Watu hawatopata usumbufu, lakini itapunguza rushwa kwa sababu rushwa ni adui mkubwa wa maendeleo na adui wa haki na adui
ustawi wa jamii, kwa sababu atapatikana dereva ambaye hakutimiza vigezo, atafanya ajali, ataua watu na ataingiza hasara serikali na taifa kwa ujumla. Lakini pia hii itakuwa ni huduma bora na za kisasa tukifuatisha hii mifumo ya kidigitali kwa 100%, kuweka mashine za kujihudumia mwenyewe, kupata leseni yako ni faida kwa serikali. Tofauti na hivi sasa mambo yalivyo, mapato ya serikali yataongezeka kwa wingi kwa sababu watu watalipa kwa hiari. Mtu anajihudumia mwenyewe online, anamaliza, anapewa control number online, au nani na mtu yoyote ama anaenda kwenye hizo sehemu za hizo mashine za kisasa za kwenda kujihudumia mwenyewe, na anapokea leseni yake na printiwa pale pale, amemaliza biashara. Mfumo utakuwa na ufanisi kwa sababu utakuwa unaenda tu kwa digital. Kama haupo kwenye mfumo tangu mwanzo au kuingizwa, hautapata huduma. Kwa hiyo utakuwa umeenda kwa ufanisi vizuri kabisa. Lakini pia utaondoa malalamiko ya wananchi. Kwa kuondoa malalamiko, kwa sababu sasa hivi unaweza kaenda mtu akwambia leo network haiko vizuri. Kwa hiyo ondokeni. Sisi leo hatufanyi test tunafanya Jumamosi. Kwa hiyo uondoke uje mpaka Jumamosi. Umeona? Sasa vitu kama hivyo vinachangia mtu kuona kwa nini nipoteze muda? Kwa nini sitoe rushwa? Kwa nini hivi? Kwa nini haikuwa vizingiti? Umeona? Kwa hiyo mapato serikali haipati kwa sababu mtu atakulipa leo hatolipa. Serikali inakosa kukusanya mapato, inasogeza huo mlolongo wa watu kurundikana. Unaona? Lakini nzuri zaidi ni kwamba tukifanya utaratibu huu tunaongeza imani. Watu wataongeza imani kwa serikali yao. Na itasaidia. Tujikumbushe tu kwamba kulipa kodi na kufuata sheria ni jambo la heshima. Lakini lazima mfumo uwe rafiki kwa mwananchi.